kidogo kingekuwa kinaendelea kusuasua. Kwa hivyo hii inaunganishwa kutoka umeme unaona hii mwanzoni ilikuwa ni mashafu mpaka juu mekani kutolewa. Mbili ni hospitali 600 na kina uwezo kwenda noti 9 ili kubwa sasa hivi ya kutosha kuliko ilipokuwa mwanzo. Kwa hiyo tutapita tuone maeneo leo karabatiwa. Pia tuna echo sounder ambacho chombo hiki kitakusaidia kupima kina cha maji. Zilizotumika zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuipongeze kwa kuweza kuendelea kutufadhili ili kukamilisha ukarabati wa vivuko vingine. Ndugu waandishi wa habari, mwisho ni shukuru serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya huduma za vivuko. Aidha, kwa niaba ya fundi umeme TEMESA, tunaahidi kuendelea kutunza vivuko hivi kwa kuvifanyia matengenezo kama inavyotakiwa. Kuendelea kushukuru serikali na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuamini kampuni yetu, na sisi tupo tumejipanga na tunasema kazi iendelee.